Majina yao ili tukua tunaomba kwa maana wimbo utakuwa unaendelea na tunaomba sio Sabina, huko Luisa, huko Matenga, huko Mama Maria, huko Zabibu, huko Suzana, huko Lulacha, na Mama Lulacha, na Julia Roberti, na Lalia, na Mama Lalia. Sasa tunataka tuseme hivi, kuna watu ambao wana zile huduma tisa za Mungu. Zile huduma tisa ndani yao zimelala. Sasa tunataka mwawe hii wimbo ni wimbo wa kuamsha vipawa kufanya huduma. Sasa tunahitaji mwao watu lazima ule mwanahitaji ya kwamba mimi nilikuwa na karama, nilikuwa na kipaji fulani. Kipaji kyangu kufika Marekani, kufika Kanada,
kusinzia kufatana na vitu fulani. Sasa tunataka tujue ni nani. Tamani, ilikuwa na swali. Ndiyo. Kwa mfano mie, sijui karama yangu wala kipaji changu ambacho niko nacho. Aha. Utafanyeje, utakuaje. Unahitaji Mungu akuamushe. Ndiyo. Ndiyo. Amen. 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 Ndiyo. Amen. Mungu amupe kipimo chako cha kuomba. Amen. Okay. Amen. Amen. Mama, na wale tulishakwambia ili kwanza kuomba hiki kipaji, ombe Mungu msamaha. Kwa maana wewe mwenyewe ulisababisha kipaji kyako kupotea. Hii ni zuma, tutaliongea ongea bila tujiongeaka mimi na wewe. Amen, tuende kwa mwingine. Tulishasikia kwa Suzana. Mungu akurudishie kipaji kyako kya ndoto na kuona. Karibu kwa mwingine. Na haleluya. Amen. Ya, na mimi nakuwa hapa lakini sitaki kipaji yangu. Naweza punda na mimi mniombee. Kipaji yako mama ni kipaji cha kuombea watu. Kama hujui kipaji yako sanimu nikupa nacho, kipaji yako ni kipaji cha kuombea watu. Ndiyo. Labda kama hujui lakini nakwambia kipaji yako ni kipaji cha kuombea watu. Amen. Tunaenda kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nilikuwa na karama ya kuwa naona. Mnanisikia? Ndio. Nilikuwa naona, yani nikilala naota naota ndoto nzuri kabisa. Sasa hivi nikiota ni mambo ya uchafu uchafu ya giza giza tu. Yani mambo Mungu anahusu chochote tena sijui juu ya nini. Nikiota naona vitu vya uchafu uchafu, sijui niko Afrika, yani vitu vya ujinga ujinga. nilikuwa na lota kweli. Yaani nilikuwa naona live kila kitu. Sasa hivi sijui niko wapi. Umepoteza kile kenye Mungu alikupa, umepoteza. Amen. Amen. Umepoteza, sasa mahali umepotelea haupajui. Sasa inabidi kwa kurudia, itakamata kabisa ni muda. Usiwazeni muda. Ni kujiondoa, ni kujisafisha. Hivi nikikuuliza kanisani unaenda? Ulisikia neno la kwanza walituambia tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Ndio. Huduma sisi wenyewe tunazirudisha nyuma unaposhikamana. Leo walikuambia kwamba ulishakawahi kuona hiyo kitu tunaifanya katika zungu. Hii ni huduma inapaswa ya kufanyika wakati watu wako wote sehemu moja. Hapa kuna watu ambao wenye Mungu aliunganisha, sasa zile singa zilikutanana. Leo ndio maana unaona mabadiliko yapo. Ile kukutanana zile singa wewe zimekutanana. Na wewe mahali utakapokuwa unaposimama ndani ya huduma yako, unapoirudilia, utaona kwenye Mungu ataanza kurudia ndoto zako. Mtu hawezi akamnyang'anya ndoto zile Mungu alimkupa, maono ni Mungu alikupa, ile kipaji kile Mungu alikupa. Hakuna mwanadamu atakayeweza kukitoa, bali wewe mwenyewe madhaifu yako na mabaya unayoyafanya ndio yanasababisha yanatoka. Hayatoka sasa, yanaenda wapi? Yanalala. Niombe msamaha huko. Hivi mama, tofauti na hii zumu hapo kwenye huko Marekani kuna kanisa? Kuna kanisa. Kuna wale ambao wenye walikuwa naambatana nao kama vile Afrika kufanya huduma kama chumba cha ndiyo. Uko nao pamoja? Ya, wako hapa lakini kuna kitu imetokea hapa nikaisi kwa naingia tena. Unajua mtu anapovunjika, kuvunjika tamaa. Inasababisha Mungu analalisha Bwana. Hakuna kitu kile kitafanyika tena ukifurahie. Inabidi wale watu kwanza kwa yale makosa walioyafanya utengeneze nao.
Na utakaporudilia pamoja na wao, utaangalia Mungu atakuinua. Amen. Ndipo tena Mungu atazirudisha. Mungu aweza katoa kipaji kia mtu kenye alimupa eti amekitoa akikuati tena eti mchawa alikuwa akinyang'anya viongo. Kupitia mazaifu yako ama makosa uliyoyafanya yamesababisha kile kipaji kufifia kushuka. Ni kama vile mfanyabiashara alikuwa anafanya biashara, alikuwa anachuruza milioni 10. Ana faida ya milioni 10 italinganisha na faida ya 500. Hapana. Kumbe na wewe sasa ile kuambatana kuwa pamoja, neno la Mungu natuambia, mnapokutanana mkiwa pamoja katika umoja, yanalikuwa hapa leo tumekutanana tukiwa pamoja katika umoja. Na Mungu amewakisha sasa. Majani yanapokutana, moto unapokutana na majani kwenye yamekauka, yote yamekauka. Unasikia kama moto ulipoa. Ina bado naona inafika mbinguni. Lakini wakati majani yako hapo mabichi, yako yanaenda pa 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 teke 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 kidogo kidogo. Jitambue mama, acha hasira. Usimsirikie mtu. Ile kukwazika kwako inasababisha udume pungufu. Twende kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mie sijuagi karama yangu ni nini, kwa naomba msaada, niko naomba na ni maombi. Tangu wakati ulitoka Afrika ulikuwa unaingia katika huduma? Hapana. Kwa mwanakwaya? Hapana. Hujawahi kufanya hiyo. Kwa kwenye maombi hujawahi kufanya. Bwana Yesu asifiwe, samahani kwa kukata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Kwa kifupi naweza nikaongelea juu yake. Yeye alikuwa ni Muislamu. Hapana, achana na hiyo mama. Mtu ataweza kawa katika Uislamu na anapewa kipaji. Jue unasema jua hiyo unamuuliza kuimba kwaya, kuingia kanisani nini? Sasa hiyo yote yamejui. Ndio mwanzo hivi hapa kuzumu. Nataka nimsaidie. Mko naye hapo Sherbrooke? Hapana, ni Marekani. Wako Julia bibi hapa ambao msaulikai kumwambia hii. Sasa mama, tatizo liko hivi. Hapo kwenye upo hauna watu ambao wako karibu yako ni wa Kristo, mimi nitawaunganisha pamoja na wewe ili wakuinue. Mungu atafungua kipawa. Na kipawa kile kitatoka kwako, kitakuwa ni kipawa cha hatari cha kuona. Useme kule kaao kutoka kanisa, kule kwenda kanisa kule. Unaweza nani pastor yule pastere? Hapa kwenye iko na naenda kwa kanisa. Uko kwenye nani? Uko state gani? Unamjua leo? Niko Wisconsin. Bali. Wisconsin iko mbali. Ningemuunganisha. Unaona mtu kama na huyu angali chini. Inabidi uwe mtu wa karibu yake, tuambatane naye katika vitabu tukao tunamsomea. Sasa mama, utakamata namba zangu. Niko nazo. Tutaingia mimi na wewe sasa kwenye masomo. Ndio masomo semeri ya kuandika, masomo ya kujitambua mahali umetoka ili upate kupokea Kristo na simame vizuri ndani yako. Amen. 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 Kipaji chako kiko ni kuona. Utakuwa unaona, utakuwa unaoneshwa mandoto, zitakuwa zinaamka. Utakiona utasema, mtumishi, bwana zaidi, lakini nalotaka lakini sijui. Nitaanza kukamilika. Amen. Amen. Mwingine ni nani? Tunamaliza, tunaingia mama, tukatie leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana wazee, tunamaliza. Karibu dada. Na mimi naomba mnisaidie msaada wa maombi yangu ya uimbaji pamoja na maombi. Nilikuwa naomba, kuna vitu naona lakini sasa hivi hiyo ni kama nilivyokuwa naona, nilikuwa nasikia, siwezi kutenda, nilikuwa naota vitu na inakuwa hivyo, lakini si haiko kama ilikuwa zamani. Naomba msaada kwa maombi na huduma yangu zaidi ya uimbaji, kwa sababu mimi na kuimba sana. Wakati ulifika hapo Marekani, uko Marekani? Ndio. Wakati ulifika Marekani, watu wa kwanza waliokupokea walikufanyia nini?
kundi la kwanza la wenzako wa vijana wa binti walio kupokea walikufanyia nini? Vijana na mabinti kanisani kwetu au nyumbani? Kanisani. Mahali wakati mlitoka Afrika mkaingia Marekani. Okay, wakati ulitoka Afrika tukaingia hapa Marekani, sikuenda kanisani kwa kama ndo miezi kadhaa. Baada ya kuanza kuingia kanisani nilianza kuimba tu. Kuanza kuimba. Hakuna watu ambao waliokuja kama vile kukumbatia, huyu ni mwimbaji wetu. Tumepata mwimbaji, wakakuleta kanisani. Hakuna. Wapo ndio hao nasema, wapo. Wale watu walipokupokea, ndipo niko nataka nikuoneshe. Mm-hmm. Walikupea twende kanisani, mkaenda mkaanza kuimba. Ndio. Na leo mlitokezea nini wewe na wao? Hakuna hata hisia mawazo. Eske mliendelea walikuwa wanafika tena nyumbani kama jinsi walivyokuwa wakati ulifika? Ile uhusiano, labda ndio leo vizuri. Uhusiano ya wao na wewe ulisimama, uliendelea, labda ndio leo vizuri. Uliendelea. Iko kama kitu ilivyokuwa zamani, kwa sababu nilielewa kwa sababu labda ya kazi au hivyo. Basi hiyo imetosha. Ndio hapo unajua mimi nimefika kwa baba washi, ile huduma baba washi alikuwa anaanza kunikumbatia, nikaanza kupata na mimi vitu vingi, lakini ilikuwa kama vile baba washi alikufikia, aliona kama na mimi naanza kupata karamu. Amen. Acha mengine tutaongea mimi na wewe baadaye. Ya Bwana asifiwe. Amen. Karibu nitapenda kuongea kwa jina la Nilanza. Niseme nilikuwa ngali mtoto ila kwenda kupotea kanisa. Kwa hiyo najua kabisa mwangu ni nini. Wako utuna yako ni nini? Yes, yeah, sio. Naongea. Amen. Utampigia mtumishi kwa namna hiyo. Amen. Kwa nini? Amen. Wewe ngoma cheza. Mbe, na mimi sijui karamu. Na wewe sasa mko mbali mpaka Mungu. Ungelikuwa mko karibu. Ungelikuwa mko karibu, ungeambatana zaidi na Mungu angekuwa vitu vingi. Kwa maana kutambua kipaji cha mtu mpaka muwe pamoja naye na nikuomba, na kama mko mbali inabidi ni kwanza kamata vifungo nikuomba Mungu atafungua atakuonesha kipaji chake ni hiki. Lakini na kutanana leo tu ni dakika tunamaliza program, itakuwa ni vigumu. Amen. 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 Najua wote, kila mtu anataka kujua kipaji chake, na watu wengi wanataka Mungu awafungue. Amen. Mzelo acha karibu. Hey. Amen. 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 Am